jamani kwa sumbufu. Niko kuna machacha kwa. Unaitwa nani? Yanja. Yanja jina nzuri sana. Yanja na hii sura yangu haiwezi kageni sana kwako kama unavyoona. Na mimi naitwa Ebangola Star, Ebangola Star. Na ni msanii tu maarufu sana kwenye hichi kijiji chetu. So kijiji tu. Kambi nzima najulikana. Nisha kupiga kolabo mpaka Dixon, wakina Dorei, wakina P-Boy, wale wadogo sana kwangu mimi. Mimi ndoga na wapa vesi, umeona? Najua utakona nitambua vizuri tu. Ya. Mbe ndo wewe. Ndo mimi hapa. Na hapa tu nimekuja tu kuzunguka. Mara nyingi sana waga ni mtu wa mishemishe sana Dar es Salaam, Mwanza, huko kama huko hivyo. Waga sikae hapa sana. Sasa kama dada una bahati sana ya kuongea na msanii mkubwa kama mimi, maarufu sana. Ni kwamba mimi nitakuwepo na machati sana, sema tu mimi mwenyewe niko busy sana. Kuna show na waia. Na sipendi sana uende mbali na mimi. Kumbe ningependa kabisa kuwepo na kuwa na nafasi nzuri sana. Najua utakuwepo na nielewa mpaka sasa hivi. Kweli nashukuru sana tu. Lakini babangu waga ni mkali sana tena sana. Yani anazidi hata kutabangi. Yani ukifika tu maeneo ya nyumbani tu nitajua. Ah, sasa utajuaje labda? Unajuaje sasa? Tutamtumia mtu mimi nitajua tu. Atafika tu nyumbani na jua tu kuna mtu anitafuta. Sasa mimi nikwache kwanza ongelee na Ya, tutup aja. Aku kira tuh kan mau obat nanti. Tunggu ya.
yenu ebindi batu basole tale ina rapa fungal selo bora mu ngoba ruje kama tatona leo kama tuzo ona pale ruje bana yenu lola bi bachile wazo lola izaza yini sino eta eh le kama ni bora sina mosh fungal ende bale bana yenu wenu boze bale misole ave ni sasa bi kitbele kama ni sasa hiyo mwana ni sole ave ni la game Congo. Ya wi wata roji gele wala ka. E ka ro si mu mama ale ale. To mama mama la fuwa si mu piko lino go. Na un gabo ba. Fuwa mu ana mfuta le bilo. Kama ba no bangiba mu le wa bu biwa. Bu si le bu mi le ka. Lu le ba. Olha isso aqui, olha a guerra. Kalunge na usanga ole omolondo muntu ya olo muntu ni moleka no na na muna lebe ni mdawaya pake mi tengata na buka sawa ni kyoba msi anos akiaba umbaka ekwa mi si anos lakini oshi manye ine ban enos mboka ine kama ale mwana wa bilengi eh ni pokoja ni lushi Mwana, ana ba nkyoro etumbula nikuyokoke. Bale boshe yani nikuyoenda nozo. Ni nyukuba. Bona basha. Ale mwana wabe ni muta. Amangu anaba mwana wa kwanze Landria da. Ni wope nze tai. Ndani sika. Ndani sika bis. Sa? Mane mane ngawa uyamangu ale mwana wa chamundunda niyo inda kemakiwa niyo lushere.
Lakini namuona mango na atili chaile te chuba chu kwatili cha taulun taule mochu chu kwatili cha na yimayi ini mwatere chai kama ukumba mze abanga I ukyolo wa mbwanji wa mbwanji I wesani afura imanga ana bana ni mze ina ni mwelekela mze basimona hiyo ito ila mze sana. Nah, yeah. Pas anak ni mertenda aku mendingan ni syukur tu. Lompat kalau nak sanggara. Balik bahasa apa? Caca sana baca apa na? Icu tali saya dia nabi. Tuan ni amang. Eh. No mahu saya cuci ni. Kamis. Ni atau mana sih? Mana? Ya, gue lah. Akhirnya benar benar aku lapuk sama diri saya. Asa. Inam saya. Ini mula kelam sih. Ah, mau cuba ganja. Ganja. Awam bela. Ya. Asa. Alo bora kene shule wabo mbaka waka maseke kama acho ba lukira manga mwenge kabo cho bate ngai mu asana ibibyo shiki ato mashina ola lyabo ubira tu byalo bwela yi na tenda bene bene ale mushina seke wa wali ya kuma manga mbaka lwa kama mushina mzeo musolemo a tiki basako kwanza ele elema kama ibiki basiki be ele elema Wenge. Ama mbak. San dia mang sa. Mbak ke tebe. Iba ni moro. Oto ya anjo yuwa neng se. Eno tangona to gore ni solai mo ai. Mbak ka wachimi. Si si etu os os. Na obo na bi. We we lakini wachimi. Obo ka kela ni si si na taraje tena bio mze. Ka kela ni. Na obo na bi wachimi. Mze ni yuso chiwe mo ai. Mze mze ni na tenga. Apa ni kau main lewat? Mende nate, mizah tawaten, mizah cuma tawaten. Apa ni kau main? Amza cimi na. Kita mau beli lagi. Oh, ni mau soleh mau, anak nate. Oh, betul nak pakai mau, mizah kecil lagi. Oh, Amza. Lola, bope! Tu sei un giro c'è!
Ini enggak boleh, orang apa enggak boleh. Apa nih, Sir? Tata!